Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale unapotusikiliza, tunayo furaha sana mbele za Mungu, mbele zako kwa ajili ya jambo letu moja ambalo tunalo siku ya leo, ambalo kwa pamoja kwa udhamini wa Wana wa Kifalme tunalileta kwenu. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema aliyotupa. Tumetoka kwenye maeneo mbalimbali na kuna mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia. Lakini kwa season hii tunapoelekea mwisho wa mwaka 2020 kwenda mwaka 2021, tuna introduce kitu kingine ambacho kitakuwa kina jina la Discipleship Class. Darasa la wanafunzi wa Kristo. Tutakuwa tuna muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu kwa ajili ya kukulia wokovu. Mara nyingi sana siku hizi makanisa mengi tunajifunza habari za kushindana na shetani na kumshinda. Tunajifunza kuhusu shetani zaidi kuliko neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tumeona tuwe na muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Katika kitabu cha waraka, katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 32. Ukipata muda unaweza ukasoma Biblia inavyosema. Inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ni vizuri ukatambua hili jambo kwa namna ya pekee kwamba tunachoenda kujifunza ni kweli ya Mungu. Tumjue Mungu zaidi. Ndio maana Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda mzuri wa kujifunza kuhusu Mungu, kuhusu uhalisia wa Mungu, kitu kile Mungu alichofanya msalabani, kuliko kujua jinsi ambavyo tunaweza tukawa tormented, tunaweza tukawa tunaumizwa, tunaweza tukawa tunateswa na baadhi ya mazingira na hali zinazotukuta kama wanadamu. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda mzuri wa neno la Mungu. Na Biblia katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 2 utaona Paulo anawaandikia Warumi, anasema hivi: maana nawashuhudia kwamba mnajuhudi sana katika Mungu wala si katika maarifa. Kinachopoteza kanisa leo si kwamba Mungu hayupo, si kwamba wao wanaotushinda wana Mungu kuliko Mungu tuliye naye, lakini problem ni kwamba maisha ya kwetu hayajabeba kitu kinachoitwa maarifa. Na ndio maana hata katika kitabu cha Luka ukisoma habari za Yesu wakati anazungumza habari za mapepo, anasema mapepo mtokapo mtu huenda mahali afu wanarudi, anaangalia kama katika huo mwili kuna kitu kinaitwa maji. Na ukisoma Biblia vizuri utagundua kitu, maana ya maji inamaanisha revelation, inamaanisha ufunuo. Manake ndani yake yule mtu kuwe kuna kitu cha ufunuo ndani yake. Ufunuo ukisha jazwa ndani ya yule mtu, shetani hawezi tena kukaa. Lakini akikuta hakuna ufunuo, manake anaenda kuwachukua wenzake 7 walio waovu kuliko yeye, ndipo anarudi kukaa ndani ya yule mtu. Na ndio maana kuna watu wengi wanakutana na kesi za kufunguliwa kila siku. Kila siku yeye anakutana na hali ile ile. Hakuna hatua amevuka. Kwa nini? Ndani yake bado hakuna kitu cha ufunuo. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda mzuri wa kujifundisha neno la Mungu na kujua jinsi Mungu anavyotaka tuishi, kujua jinsi Mungu alivyokusudia maisha yetu yao. Ukisoma vizuri Biblia kitabu cha Mathayo 24 mpaka mstari wa kwanza ukienda mpaka 24 utaona Mungu anasema maana watatokea manabii wengi wa uongo. Na hicho kitu tunakiprove ndani ya kanisa siku ya leo. Na siku za leo wametokea ni wengi sana. Sasa kanisa kama kanisa linaingiaje katika maisha katika kipindi kama hiki? Ndio maana Biblia inasema vinawatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Manake kanisa linatumwa katika eneo ambalo tayari lina umiliki wa adui. Na kama Mungu analituma kanisa katika eneo ambalo tayari lina umiliki wa adui, uwe na uhakika Mungu hawezi kukutuma kondoo. Ni bora angekutuma simba. Anakutuma kondoo katikati ya mbwa mwitu, manake vita yake si ya kawaida. Na kwa jinsi ya kawaida kondoo hawezi kushinda akamshinda mbwa mwitu. Kwa hiyo nini anachomaanisha na watuma ninyi kama kondoo? Manake msijitegemee wenyewe,
nitegemee mimi, maana mimi hapa ndo nitakayewashindia, maana mwezi kushinda kawaida mkiwa katikati ya mbwa mwitu. Kwa nataka kanisa lirudi kwenye level ya kumtegemea Mungu. Kitabu cha Hosea kinazungumza habari ya maarifa. Watu hawa wameangamizwa. Watu wengi wanafikiria, Biblia sema watu hawa wameangamia. Biblia ukisoma vizuri inasema watu hawa wameangamizwa. Manake kuna muangamizi. Kuna mtu anayetuangamiza. Na kama huyo mtu anatuangamiza, problem ni nini? Hatuna maarifa. Hatuna maarifa. Ndio maana Biblia inasema ni kwa sababu tu ya kukosa maarifa. Sheria za Mungu na kanuni zake hapa duniani zinatawala kwa mfumo wa maarifa. Ukimjua Mungu kama mponyaji, atajifunua kwako kukuponya. Lakini si kwamba hatakufunua kwako kukuokoa, maana hujamjua katika level ya kuokoa. Inabidi ufike mahali umjue Mungu katika level ya kuokoa, ndipo Mungu atajifunua kwako kama mwokozi. Na tunapopita kwenye changamoto kama hizi kama kanisa, ukisoma vizuri kitabu cha Mathayo utaona Biblia inasema nao watadanganya wengi hata wale walioamini. Manake kuna watu kabisa ambao ndani yao Kristo yupo, lakini wanapotokea manabii wa uongo, wanapotokea mitume wa uongo, wao watadanganyika. Soma Biblia vizuri utaona. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema shika sana ulicho nacho, sio asije pepo wala asije shetani. Biblia inasema asije mtu akakunyang'anya ile taji uliopewa, asije mtu, sio asije shetani. Sasa watu wengi sana wanajua mbinu za kupambana na shetani, na bahati mbaya sana Mungu anapotazama shetani, anamuona shetani haji kama shetani, anakuja na watu, anatumia watu. Sasa kama kanisa halijafunguliwa macho kuona hiyo level shetani anayotumia kuliataki kanisa, kanisa litakuwa kwenye hali ngumu. Na kusii sana usikose session itakazo kuwa nazo. Session nzuri sana za kujifunza juu ya Kristo. Na Mungu akutie nguvu sana. Mungu akusaidie sana. Tutakuwa tuna madarasa mazuri ya kujifunza mambo ya Kristo. Kujifunza kitu Kristo anachofanya. Ukijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Na ni procedure. Maana watu wengi wamewekwa huru lakini sio huru. Maana hizi ni hatua mbili tofauti. Uwezi ukajua mtu ambaye amewekwa huru na mtu ambaye yuko huru ni tofauti. Biblia, ukisoma Biblia Kiingereza utanielewa vizuri. Biblia inasema hivi, and you shall know the truth and the truth shall make you free. You shall be made free. Utakuwa umefanywa kuwa huru lakini sio kwamba uko huru. Sasa kama utajua jinsi ya kuconvert hicho kitu kiende kiwe halisi, nako itakuwa ni problem. Utakuwa unahangaika kila siku. Nini shida? Hatujajua uhalisia wa maisha tuliopewa na Kristo.